macho tu, hata moyo una. Na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia, ndio maana akaamua kimya kuhamia. Akakutana na macho yasiongea maneno, lakini akasema mengi kuliko kelele viniwa. Kwa hiyo unataka kula kote hata leo mwisho utasindikiza? Ndio, ili ukafanya na mambo. Sasa ni jambo ambalo kwamba bana, mapenzi yetu yamefika mwisho. Mwisho? Mwisho vipi tena mpenzi? Mbona nitanganya? Unajua katika mapenzi huwa kuna mwanzo na mwisho. Hivyo kwa sasa hivi mapenzi yetu hapa tulipo yameshafikia mwisho. Bwana acha Kasimu bwana. Usio unanitania mimi na pressure sije nikadondoka kule. Hebu niambie bwana. Unajua nini? Wazazi wangu mimi nitafutia mchumba. Wanataka nioe. Na mchumba mwenyewe ukimwangalia mtu huyo utamkataje? Hivi Kasimu, hivi una akili kweli wewe? Yaani wewe Kasimu, nimekuchukulia sivyo kabisa. Yaani Kasimu una ukubwa wako wote, hauna hata akili. Yaani wewe kuchagua mpenzi na wazazi wako wewe? Wazazi ndio wamenitaka hivyo na mtu aliyemtafutia nimempenda. Kwa hivyo nikiendelea kuwa na wewe nitakuwa na kuongopea. Hivyo ni lazima nikueleze ukweli na kuomba upokee ukweli. Sasa sikia nikwambie. Mimi siachiki rahisi kama unafikiria wewe. Yaani mimi tupenye mguu wako na badika mguu wangu, utapata bega lako na bega langu. Sijui unanielewa? Nimekuelewa, ila kwa sasa hivi ndo nimeshakuacha. Kimya tunacheka mbele ya watu, ndani tunalia. Unashika simu, unajua sio mimi. Moyo wako mbali, upo kwa mwingine kabisa. Nijitoa sana, nikapoteza mwelekeo, nikawachagua. Mapenzi si macho tu, hata moyo una. Na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia, ndio maana akaamua kimya kuhamia. Akakutana na macho yasiongea maneno, lakini akasema mengi kuliko kelele viniwa. Watende bubu lakini moyo wake hai. Hii ni surprise yangu. Anapenda kwa dhati, ana hila wala chai. Wote wameumizwa, wote wamevunjika. Unamaanisha? Ujue sikuwa naamini kama itakuwa hivi. Yaani umeandika maneno mazuri sana, maneno matamu ambayo nimepata furaha kubwa. Mimi ni kuahidi sitakuangusha. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, kesho kutwa na daima. Na kama utaniridhia nitakuoa. Ndio. Umenishimisha sana. Watende. Nakupenda sana.
Wewe mpumbavu. Kwa hiyo mimi sitokuona, si ndio? Sinakuuliza wewe. Nilikwambiaje kuhusu? Nani nilikwambiaje kuhusu mdogo wangu? Naomba tuongee. Uongee nini na mimi? Unakidwe. Je, dunia itawacha wawe huru sasa, au historia itajirudia tena? Nakupenda hata bila kusema, moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Watende, mimi nakupenda pia. Nakupenda sana Watende. Nini hilo? Yaani najua watasema sana watu, watanilaumu na kuona mtu mbaya, mtu ambaye sina maana, lakini kwako nitakuwa mfano bora na kuahidi Watende. Kumbe mapenzi yanazungumza. Mapenzi yana lugha yake. Na hii ndio lugha yenyewe ambayo Watende ameniambia. Nakupenda Watende. Nakupenda hata bila kusema, moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza Na kuona mwenyewe uko bize. Sijui kimekufurahisha nini mama simu. Maana umefurahi mwenyewe na simu. Ui, Yesu wangu. Ui. Nishazeeka dadako. Umri ushaenda, mwili wote hautaki sasa hivi. Na kuona umekaa huko unajichekesha na simu. Kule hujaosha vyombo, hujafanya kazi yoyote. Naongea sana au vipi? Maana na siku hizi umepata pepo ya hiyo simu. Muda wote uko na simu na sio kawaida yako. Naona siku mbili hizi mabadiliko makubwa tu. Kalete mua basi tule. Mimi sijatokea ndani, umekasirika ni? Mimi natokea kule bondeni. Kalete mua wa jana ule nilokuja nao tule bwana. Kaniletee mimi nile. Kwani nimekwambia ule wewe? Sijui uli tu. Nenda huko. Una kitu cha maana unachokifanya kwenye simu. Muda wote unapenda kuchezea simu. Yaani siku hizi umekuwa na vitabia vya ajabu vimebadilika. Muda wote unashikashika simu. Na nitakijua tu. Wewe niangalia hivyo hivyo. Tajua tu. Ukikaa na mabinti shida jamani. Na wanaangalia nini wewe kichoko kinamfurahisha sasa? Namaanisha huyo mpumbavu bado anawasiliana naye. Na ndio anomfanya yeye anakuwa biza namna hii. Kwa hiyo ananizunguka mimi ninachomwambia anisikilize. Sasa wameambiana wakakutana. Nitaenda kukutana naye mimi kabla yake. Shenzi huyo mmoja na nitaenda kumuonyesha kazi leo. Kutana naye nitamuonyesha. Uzi sana. Yaani yote yalomtokea. Hana hata bahati. Hawazi. Haumii. Afikirie. Akili sisi zimefanyaje? Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Leo anahangaika kuuza mwili kwa lazima, ili mdogo wake apate maisha bila dhiki na drama. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu. Hataki Watende angukie tena kwenye dhoruba.
Waridi anacheza na moto wanaume. Abdul hana moyo wa kukaa kwa mmoja. Kasim naye ni kivuli cha usaliti. Mapenzi yamejaa maumivu bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi. Watende kipenzi changu cha roho. Kipenzi chako cha roho. Hivi wewe baba wewe. Hivi una shida gani wewe kichwani? Kichwa chako kiko sawa? Huna tatizo lolote kichwani? Yote yale niliyoyafanya jana kukutia vibao na kadhalika, mambo yote yale. Lakini kichwa chako kimeganda, kigumu. Hivi una shida gani na mdogo wangu wewe? Mimi kiukweli kabisa dada, Watende ni sema ya maisha yangu. Yeye ndio chaguo langu. Mimi nampenda sana Watende. Na kama ingekuwa inawezekana, ningefungua moyo wangu tazama jinsi ninavyompenda Watende. Yeye ndio mtu pekee kwenye maisha yangu ambaye ni sehemu ambayo nimemchagua kuwa sehemu ya maisha yangu. Tafadhali dada, naomba unisikilize. Naomba pia unielewe. Mwambie kitu. Nimekwambia sihitaji masihala na mdogo wangu. Sihitaji mahusiano na mdogo wangu. Sihitaji mazoea na mdogo wangu. Unajua mimi usinichukulia kama mtoto wa kike ukanichukulia unaniweza. Unajua mimi nitakuja nikufanye kitu kibaya. Maana naongea na mdomo wewe unielewe, si ndiye? Dada, ungenisikilize basi kidogo. Nikusikilize kitu gani? Nilishakwambia sihitaji nikuone na mdogo wangu. Nilikwambia kwa herufi kubwa. Na ili ujue kwamba kweli sijataka, na ndio maana yote nilikufanyia vile jana. Lakini kichwa chako kigumu. Uelewe. Walikuja wengi sana kwenye maisha ya mdogo wangu. Wengi. Wenye akili kama za kwako, wenye upole, wenye kujifanya wastaarabu, wenye kujifanya wanaheshima, lakini mwisho wa siku hamna chochote zaidi ya kulia, kuumia, kuteseka mdogo wangu na kupoteza furaha yote ya maisha kuhusu mapenzi. Dada, mimi nakuelewa sana. Lakini mimi sio wao. Wewe una nini hasa cha ziada? Maana kama kichwa na wao wanacho. Mimi ukweli nampenda sana Watende. Unajua wewe unacho nitafuta wewe. Nimekwambia mimi sihitaji uwe na mdogo wangu. Sihitaji mahusiano ya kimapenzi na mdogo wangu. Sihitaji uwe karibu na mdogo wangu. Hapo usichokielewa kipi yani? Dada, mimi nakuelewa sana. Lakini naomba unipe nafasi ndogo tu ya kuzungumza. Pia nafasi ndogo sana tu ya kuwa na Watende. Mimi kiukweli kabisa, tangu siku ya kwanza namuona Watende nilimpenda. Na ndio maana sichoki kumfuata. Mimi sichoki kumfuatilia Watende. Sawa jana umenipiga lakini sioni kama kuna maumivu ambayo nimeyapata. Mimi Watende nampenda sana. Mimi ndio chaguo langu. Kama ingekuwa kuna nafasi ama kuna uwezo wa kufungua moyo wangu kautazama jinsi ninavyompenda Watende, dada, tafadhali ungenielewa. Nielewe. Wewe unampenda mdogo wangu? 100%. Una hakika na unaongea? Hakika bila shaka. Lakini mimi sina nia mbaya na yeye. Kama nilivyosema awali, mimi sina nia mbaya na yeye. Mimi nia yangu ni njema tu. Mimi nataka niwe naye. Sio unataka uwe naye. Yaani unataka kuchukulia ule udhaifu aliokuwa nao wewe umalize haja zako. Sio kweli. Nipe nafasi alafu utaona. Nipe nafasi. Una hakika unampenda mdogo wangu? Usinichekee. Uko serious unampenda mdogo wangu? Ndio nampenda. Una uhakika? 100%. Unathibitisha hilo? Mimi kama nilivyosema mwanzo, nipo tayari kwa lolote kuhusu Watende. Una uhakika kabisa uko tayari? Ndio. Sasa nifuate. Nifuate. Wewe uko tayari? Twende. Twende wewe. Yaani mimi sitaki masiara kabisa kwenye hili swala.
Umelikubali wewe mwenyewe. Yaani mimi hapa haina shida. Si umekubali? Ndio. Si umelizia? Hakujashawishiwa na mtu mwingine yote? Kwa akili yangu. Kwa akili yako timamu. Kabisa yani. Asilimia mia. Hamna shida. Limeisha. Mimi nampenda. Unampenda eh? Na mimi nataka heli.